Hii ni story yangu. Hii ni historia yangu. That's all. Hii ni story yangu. Na hii ni story yangu. Salome Neso ni mafungo, kijana ambaye najitambua. Huu ni mfululizo wa makala maalum kuhusu vijana toka shirika lisilo la kiserikali la Restless. Kuvunja mitazamo hasi, kuchukua hatua katika kuendesha maisha yao ya baadaye na kujitambua wenyewe wanataka kuwa nani. Sambamba na kamera zetu na kundi dogo la wapiga picha, wanasimulia hadithi zao kwa vinywa vyao wenyewe. Hii sehemu ambayo niko hapa ni sehemu ambayo ni vijana tuliko tukikutana, na sehemu hii kwa jina la awali tuko tunaita Magumashi Point. Magumashi ni mambo ambayo yaeleweki, jobless ni watu ambao wako hawajui siku inaanza vipi wala inaisha vipi. Yo, begele sana princess, nimekuja na nguvu na rudi melekia. Uwanja huu na hapa ni wantupo kwenye uwanja wa kifa. Uwanja huu na ukumbuka likopo unatukumbusha tukishamaliza mambo yetu pale Magumashi. Tukakuja humu kwa ajili ya kuangalia mpira, lakini tunaendeleza kuvuta bangi na nini kama kawaida katika ukuta kama hivi. Tukakaa na hawa ni baadhi ya washikaji ambao tulikutana nao kipindi kile, lakini bado wapo kama unavyoona tuko pamoja kama kawaida. Amemaliza kula kashiba, nasema leo baba toa fiombo. Jamaa akashafuta kila kitu anacho. Mambo zangu bwana, mambo safi. Naitwa John Flavian Komba na hii ni story yangu. Kikubwa zaidi ambacho kimebeba story hii ni namna gani, changamoto gani nilizokutana nazo mara baada ya kumaliza shule. Makuzi ya vijana, kosefu ajira na tabia nyingi ambazo hazina maadili au hazina sifa nzuri kwenye jamii. Uvutaji wa bangi, ufuska, akatiza mwanamke hapa lazima aitwe, na guest yetu ipo karibu tu hapo kwa kitindi. Ilikuwepo hata kama una hela, ni mali kauli tu anakuelewa. Ni mambo mengi sana ambayo ameweza kunifurahisha, kwanza kubadilika kule, kuacha kuvuta bangi na kunywa pombe na mambo mengine yote ya kuweza kuchukua vitu ndani kwenda kuuza nini. Wakati anavuta alikuwa ni mtu wa maskani, sio mtu wa kuhangaika, alikuwa ni mtu wa kukaa kijiweni tu. Ndio mwingi yuko kwa pusha na kuvuta bangi. Nimeamua kuingia katika masuala. Kufikia mwaka 2012 Januari, alikuja dada moja ambaye alijitambulisha kwa jina la Ana Manoti, akatuambia anatokea Restless Development. Baada ya kufika hapa alituambia kwamba wao wanafanya kazi na vijana ambao wapo katika njia panda, kwamba nina kwa namna gani vijana wanaweza kujitafutia shughuli ya kufanya. Tulienda kuanza elimu rasmi ya mafunzo ya ujasiriamali. Januari mpaka mwezi wa 8 tayari tuko tumeshapata elimu ya kujitambua mabadiliko, lakini pia tumepewa elimu ya namna ya kubuni wazo la biashara. Ili tulazimu tuweze kutafuta kufanya mchakato wa kubadilisha jina ili tuwe na jina zuri ambalo litaweza kuipendezesha jamii, kwa sababu tulichokuwa tunakifanya kilikuwa kinalenga jamii. Sasa kama tukiwa na jina la Magumashi, tuliona kwamba tutaeleweka hata shughuli zetu za kimagumashi. Tulifanikiwa kupata jina letu la Alpha na Omega. Sasa katupitia zile seminar, mimi tayari nilikuwa nimeshapata ujuzi wa namna gani ambao tutatengeneza vikoi. Kwa hiyo hilo likawa ndo first priority. Tulianza mradi wetu kwa mara ya kwanza. Mwanzoni tulipoanza tulikuwa watu 37. Lakini mwitikio kwenye kuchangisha zile pesa ili tuweze kuanza mradi tuliibuka watu 9. Kuna wengine hawakuamini. Mtu mwingine unaongea naye anakuambia kwamba mimi nitoe shilingi 10,000 yangu kwa kitu ambacho John sijawahi kumuona akitengeneza vikoi. Waliopo hapa ndio wana kikundi wenyewe Alpha na Omega. Tupo kwenye hatua ya kwanza. What you to mesh data na hidi gelo last time shut bad rain now nearly what ex flashes hey that. Sasa niko naomba cameraman usogee kidogo ili niweze kuonesha hatua ya pili. Maana hatua ya kwanza tayari tumeshamaliza. Tunakuja katika hii hatua ya pili ambayo
ya kudesign kuwa mzake kichoka ndo ameshapata japo sometimes kile kitu ninachopata ni tofauti kabisa kile hata ninachotaka. Hapa ni katika hatua ambayo sasa tumefikia kwenye uchanganyaji wa dawa na rangi. Hapa ndo nyumbani. Ndo nyumbani napoishi mimi na familia yangu. Huyu hapa bibi ndio mke wangu. Na huyu hapa ndo mtoto wetu ambaye Mwenyezi Mungu ametubariki anaitwa Happy. Ana miaka 2 size na miezi 3. Mke wangu anaitwa Esther Agustino au mama Happy. Mara nyingi wanafurahia sana na kwa kuwa na familia yangu. Kwa kuwa sina kitu au sina kile chakini uwepo wa mimi na familia yangu na hasa mwanangu wanafurahi sana. Najisikia na amani. Naelekeza nguvu zote kwa familia ili mtoto aweze kupata malezi yaliyo bora. Kwa kweli tungekopo restless leo walitwita kule na kutupa pesa mfukoni, huenda zingetufanya tukatumbukia zaidi katika kule tulipokometoka kwenye madawa kulevya, tusingefanyia chochote. Lakini hicho walichotupa, badala ya kutupa samaki wao wametupa nyavu ili tuweze kuvua wenyewe samaki baharini badala ya kuomba samaki. Nikianza kufikiria na nikianza kutafakari maisha yangu mpaka nilipofika, kwa mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini huko nilipotoka siwezi kumlaumu yote. Hapo awali mwanamke wangu ambaye nimezaa naye nilikuwa tuelewani, nilikuja kuona si busara kwa sababu mtoto lazima apate malezi ya baba na mama. Nataka ndoto zote zile ambazo nilishindwa kufikia mimi, basi mwanangu wewe pia aweze kuzifikia. Tunaamini Alpha na Omega itatupa mwangaza katika safari yetu ya mabadiliko, ili vijana wenzetu ambao wa pembeni na maeneo mengine waweze kupata mfano kuiga tunachofanya sisi na wengine wakawa na mtazamo mzuri. Mimi nikiwa kama kiongozi wa Alpha na Omega ambaye tayari nimepata semina mbalimbali kuhusiana na makuzi ya vijana na namna gani vijana waweze kujiajiri kutoka kwenye kulalamika, kutoka kwenye kudhania kwamba hawezi kurudi kwenye hali hii mpaka kuja kuwa kwenye hali hii. Vijana wenzangu, hakuna jambo lisilowezekana. Kikubwa zaidi ni maamuzi. Ukiwa una uwezo wa kufanya maamuzi, basi utabadilika. Alpha na Omega, sisi wa kweli na wajibikaji. Join us in making this happen.